Nakuru West, Mheshimiwa Rama, watu wa Nakuru West, hamjambo? And as soba, God is good and all the time. Si nyinyi mumebarikiwa aki, sijui ni kwapo hebu Mungu tumpeleke kwetu Kilgil. Hii ni historia, mimi sijaiona kitu kama hii. Kwetu tunapeangwa 2000, ingine hata ipatikani. Si nyinyi mumebarikiwa aki, hata sijui ni pepo gani itakuja isimame atitoe mbunge kwenu. Unajua mama anashikangwa na stress nikiwa moja. Kama ujalipua school fees au kuli, unazunguka nyumba kwa nyumba, saizi simumendelea mzigo. Alafu nani huyu atakuja kuombea kumtoa ya Rama. Mkimtoa tafadhali mtupee pati ile ya Gilgil. Na mheshimiwa ametunyorosha sana. Mimi ni msichana ya baba, mimi ni wa ODM. Kabisa, na chama yetu si mbaya. Nikatezi ndio wamejaa hapa ndani. Mabweka wanaweza wasaidie watu. Si hapa kuna watu wa ODM? Hebu nione kwa mkono. Si mko wengi? Si mimi niombe tu kura mbili leo hapa. Juu hakuna yangu. Yangu ni maombi. Mimi nasimama Gilgil Eburu Mbaroko. Lakini si niombe kura ya Raila Amolo Odinga kwanza. Iko ama hakuna? Alafu kwa unyenyekevu kabisa kama mama, wa mama hai. Wa mama si niombe kura ya mheshimiwa Rama. Ninaonanga kwake mnaenda first lady anawasaa chai. Wengine hata hatufika wanakuwa na manyumba ama wanaishi kwa hema. Sisi hatujui ana kwa bunge wetu. Si nyinyi mwebarikiwa. Kwa hivyo msichanganye akili. Tunasemanga heri shetani mwamtua kuliko malaika atakuja hapa ajifunike sijui nini alafu akishaingia mnakuwa mnazunguka. Nini ndio mtakuwa toko town. Kwenye tu sifa yenu imejaa huko. Haikia sasa kuna watu wetu wamekuja kulilia mheshimiwa na wakasaidiwa. Na hiyo viongozi ndio tunataka. Kwa hivyo mimi kama wa ODM Nakuru Town West kama Azimia hakuna mwingine ni mheshimiwa Rama. Sio? Niona kwa mikono kule za Rama. Ah, nitakuja mwenyewe saa hii. Wacha tunyoroshe tarehe 9. First lady atatufungulia nyumba tutalala huko tukiimba. Haina mtu awabariki sana.